Hebu tumkaribishe mkuu wa elimu akuje aturilizie mtihani. Karibu mwenyesi. Wanafunzi, unachua tulifanya mtihani. Tulifanya mtihani, tulifanya mtihani ukweli. Lakini kama ulikuwa darasani na ulikuwa unaipia, bado utafuna kuipia. Kama ulilala darasani, utafuna hiyo kulala yako. Kama ulikuwa unakula kitali mingi shuleni, hiyo bado ndio utafuna. Hasa hapa tumekuja, hiyo kitali ndio tunataka tukupe wana nayo nyumbani. Ah, sikili machaku. Aya for the city 2022 examination. Thank you very important. Jamani, wapi makofi mheshimiwa akiondoka? Haya, haya.